I'm sorry for shaking. Nimepanda nimedandia kwa gari juu. Guys, huh? Make sure bundles azituishi. Ehe. Kweli ndio kitu muhimu kabisa. Make sure bundles azituishi. Hiyo Nissan. Ndio Didas zake Didas jamaa. Ndio manda zake Didas. Hiyo ni Didas. So guys, bundles number is 07 06 05 21 99. That is bundle number. You can support us. Support us kindly. So that our live ikwe. Isisumbuliwe. Isisumbuliwe. Tusikate live yetu. Then see only comments. Thank you so much for joining, guys. Hiyo ndio mwili ya Dida. Wale wanatamani wangekuwa hapa. Na vile wamekuwa wakali kwetu hapa. Uko hii Mombasa? Mimi ni wa Mombasa. Nafaa tujuane, bloggers wa Mombasa ni wachoyo. Ah, ya mbaya. Unasema nini wewe? Bloggers wa Mombasa. Ya sana. Ni wachoyo. Wewe umetoka Nairobi? Mimi ni wa Nairobi lakini nime relocate to Mombasa. Oh, sawa. The body of Dida ndio hiyo? Yes, na convoy ndio. Nenda convoy. Guys, kama uja subscribe, please subscribe, sababu tutakuwa tunakupatia. Umefika wangapi sasa hivi? Subs niko na 16.85. 16k. Hata mimi nimeingia 16k jana but nimepita 0.5. Wewe ndio nani? Van TV Media. Van TV Media. Na nani? Yuko wapi? Nani? Huyu msichana anaitwa Beatrice. Beatrice Ahongo. Hongo. Mimi hata nimemwona kwa hiyo mazishi ya nani tu. Kwa hiyo nini ya mbasema nisija kukutana naye. Hauja kukutana naye tena? Bado sijakutana naye. Beatrice Hongo. Ni msichana ako hard working lakini haendi na update. Ana concentrate na kitu ishaisha. So guys, tuko live bana. Tuko live niko juu ya gari. Make sure. That make sure point bana. Mnani support bundles. Nambari ni 07 06 05 21. Ukisha to andika 21 andika 99. Ukituma hapo ka support bundle, andika tu jina, itakuletea jina Clinton. Hapa pia kwa Van TV Media, in case kama unataka support this, weka bundles hapo 07 01 10 4921. Kwa Van TV Media hapa. Mama itakuwa vizuri sana manze bundles. Tuweza kupata bundles za kukuonyesha chenye kitakuwa kinaendelea live. Because we want you to see live. Don't want to record.
time and long time. Na tusiwaharakishe, in a long time Mungu atakuja kuwaponya. Bwana asifiwe. Ndani yao kuna kidonda. Na kile kidonda kitachukua muda mrefu kwa sababu gani? Winnie is the daughter that has grown in their hands. So, and they cannot move on with life. They can only move on with the loss and thrive through it as God gives them comfort. I want to ask Vicky to give us that song. Tuliimba pale, alafu tutaweza kuomba na kuweza kutoka. Bwana asifiwe. Amen. All of us are going to church. Remember, we have one agenda. To gloriously lay Winnie as a girl who has walked with the Lord. The last time amekuja kwetu kanisani, aliniambia, "Mom, can you allow me to sing?" Nikamwambia, "Ma, I want you to go and sing." Kanisa, what does it take in this church to join the choir? Nikamwambia, it takes you going up there and opening your mouth and singing. Because we all knew what she was going through. And I remember this girl, alikuwa naketi chini, pale kwa praise team, anaongoza, akishindwa naketi chini. And I saw a girl that loved to serve God even in her weakest moment. So let us celebrate her. The last time again, she came with a cake in the church and she said, "I want us to celebrate self-love." Wow. So Winnie, ameenda, akiwa anajipenda. Kile ambacho kimetendeka, it was beyond her and it is beyond each one of us. Vicky. When the oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you and our God, we stand in your presence. Thank you for the opportunity of receiving the body of our loved one. Lord, we know many have died in the oceans. Many have died in places where they cannot be traced. And the families live with difficulties in bringing the matter to closure. We are forever grateful that you have brought the body of Winnie back home. And you have also brought Mom Stella back home. From today moving forward, as we begin a journey of celebrating the life of this precious girl, our Father, we pray that you will fill our hearts with comfort, that you will fill our hearts, Jehovah God, with a quickening that reminds us that we are passerbys in this world. Yes. Lord, may this season be a time that you bring us to a place of considering you, our Lord and Savior, knowing that one day we are not going to be there. We therefore thank you for the service back at home. We thank you for this moment as we leave this body in this place. Everlasting Father, Lord, guide us in every program. May your wisdom prevail, O my Father. I pray for the family that Jehovah, in this time, King of Kings, that they will be so harmonious with each other, that the two families, my God, will work together and bring this thing to a good closure in the name of Jesus Christ. We thank you for the cousins. We thank you for the aunties. We thank you for the uncles, my Father. We thank you for everybody that is attached to Winnie, oh God. As they mourn, God of comfort, we ask you, Holy Spirit, that you will do a deep work into their lives, Jehovah. We honor you. Thank you for the privilege for allowing us to be alive, to be the one that are standing with this family, Jehovah. We honor you and we bless you, because this is our prayer that we do pray in Jesus' name. Amen. Amen and amen. We have agreed with the family
Mount Zion will be conducting the services that we will agree as a family. My name is Pastor Monica. I'm Ling, an associate pastor in Mount Zion Worship Center. Our bishop is joining us in the afternoon. And moving forward, together with the family, I will keep you and the family will keep you informed, and the spokesman wa jamii atatupatia mwelekeo. Kama kanisa, tumekuja kusimama na jamii na to make sure matamanio ya moyo wao imeweza kukamilika. May the Lord richly bless you. See you pale kwa Mam Stella. It is in Mkomani. It is in Mkomani. We have the chairman. The chairman is there. Yeah, let's have the chairman give us the announcement. Yes. Yeah, that's all in order, but we have Eddie is a choir member of the Catholic Church, and they're here with the priest. They just want to do a short prayer before we hand over the book to the mortuary. Yes. So please, as we learn to go, the church please, so they can actually, he's a choir member. Yes, that's okay. Yes. Yeah, that's okay. We are doing this together. So we can just do the prayer. It's far in more, oh, away from thy court, making my heart in its sorrow rejoice. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Basi wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tuko hapa kwa ajili ya dada yetu Winfrida Bwire, ambaye kwangu mimi nasema nimepoteza muinjilisti mwenzangu, kwa sababu katika ulingo wa sanaa ile ambayo alikuwa nayo ni kugusa jamii vile kanisa inavyogusa jamii. Hivyo basi tuko hapa hivi kwa sababu kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa maisha ya Winfrida. Pili, kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo alimpa katika jamii. Na tatu, kwa ajili ya kuiombea roho yake ili Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la amani, na mwishoni kabisa kwa ajili ya kuombea familia ili Mungu awape nguvu ya kukubali matokeo haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwake hakuna makosa. Hivyo basi tutafanya sala ya kuiombea roho ya marehemu, alafu vile vile tutapata wosia kidogo ya kwamba ni vipi maisha yake yanaweza kutusaidia sisi ambao tumebaki. Tuombe. Mungu Mwenyezi Baba wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Winfrida Bwire uliyemuumba ukamweka hapa duniani awe chanzo na chimbuko cha kuendeleza ukuu wako. Leo hii umemuita arudi kwako. Tunakushukuru kwa kazi ambayo ameifanya duniani. Tunakushukuru kwa roho nyingi na maisha ya wengi ambayo ameyaguza kupitia kwa kipaji cha uigizaji ulichompatia. Saidi ya yote Mwenyezi Mungu, sasa tunakuomba uweze kuipokea roho yake na mipango yote ya kumhushisha na sherehe zake za mwisho kutoka dunia hii sifanikishwe na uwepo wako. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi niseme ya kwamba sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tuko na nafasi ya kutumia ile hali Mungu ametujalia. Bwire hapa alitumia nafasi ya uigizaji. Na mimi nilikuwa napenda sana kumfuatilia. Na nilipopata kuambiwa kwamba nitakuja kumuombea, nilisema Mungu asante, kwa sababu ni kama aliitika na mimi niweze kumtolea heshima kwa maisha yake. Nakumbuka one of the kipindi chenye alikuwa na act alipokuwa wale watu wa kufanya upelelezi, I really felt ya kwamba kuna watu wanaweza kufanya uigizaji, kufundisha hata wale wenye wanafanya upelelezi wao kwa njia isiyo stahili. Hivyo basi jana ametufundisha Bwire ni kwamba chochote unachofanya katika maisha ugundue ya kwamba si cha kwako, lakini kitarudi kwako. Si cha kwako unachokifanya, lakini kitarudi kwako. Leo hii sote tuko hapa hivi, hakuna mtu mwenye alipata barua ya kwamba akuje dada yetu Winfrida yuko hapa.
Lakini kwa sababu ya maisha ya watu walioguza wengi, ndio imechangia wewe uwe hapa, imechangia mimi ni uwe hapa. Lakini swali linabaki kwetu, Bwira ameondoka. Kwa ile nafasi umepewa katika jamii unaitumia vipi? Umepewa nafasi ya kuwa mshauri mwema. How do you go about it? Umepatiwa nafasi ya kuwa mwalimu. How do you go about it? Umepatiwa nafasi ya kuwa mhubiri kama sisi. How do you go about it? Kwa sababu ile kitu imetusumbua ni pale ambapo tunataka kuleta mambo ya kuegemea. Hawa ni watu wa kwangu. Hawa si wa kwangu. Lakini wakati Bwira alipokuwa akiact, alikuwa anaagitia wa Catholic peke yake. Alikuwa anaagitia wa Kristo peke yake. Alikuwa anaagitia wa Islam peke yake. No. She was just acting so that to touch each and every one of the souls of the people. So that one also should be what we learn. Kutoka na yeye na maisha yake. Ya kwamba whatever you do, know that you are not doing it for yourself. You are doing it for others. And it is through others that we get what God wants for us. Tunapoiombea roho yake, Mwenyezi Mungu aipumshishe kwa amani, sisi pia tujue ya kwamba tutaenda kule. Leo hii mumeona, Bwira amekuja kuombewa, na pale penye alikuwa na shiriki, na babake penye alikuwa na shiriki. Kuna watu wako hapa hivi na wananisikiza. Atakapokufa hakuna mtu mwenye ataongea kuhusu kanisa. Kwa sababu atambui kanisa na kanisa imtambui. Tafadhali, nafasi yenye tumepata ya kuwa hapa. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao uko kwa periphery. Kazi yako kuangalia tu from afar. Kuitikia Bwana asifiwe, kuuliza Bwana yupi, hatujui kama ni Bwana wa nyumbani ama ni Bwana Yesu. Ah. Chua unaitikia Bwana yupi? Tafadhali, hivi uarati the periphery. Ujumbe huu ukufikie, utoke hapo na wewe utake maisha yako yaweze kuwa ya kueleweka. Bwira ametufundisha ya kwamba itaji the society. Ikufundisha wewe na mimi, we need to touch the society. Not with big things, but with ever little that tumepokea kutoka kwa Mungu. Baba tunakupa pole. Asante kwa kumleta huyu mtoto ambaye amegusa maisha ya watu wengi. Anapoondoka usione ya kwamba umepaki peke yako. Mungu aliyekupatia yeye na akaweka nafasi yake ndani yako, atajua vile ataifanikisha. Mandugu na dada zake ambao wamepaki, Mwenyezi Mungu awaonekanie. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Mwenyezi Mungu ulipomuumba mtumishi wako, ulimweka hapa duniani. Vile vile ukamjalia nafasi ya kupata ubatizo ili aweze kuunganishwa na kufunguliwa mlango wa mbinguni. Sasa tunapoiombea roho yake aliyekubali kuingia hapa duniani na ukampatia nafasi ya kufunguliwa mbinguni. Tunaendelea kuomba roho yake ipokelewe kwake mbinguni, kwako mbinguni, na ajaliwe msamaha wa dhambi, na zaidi ya yote apatiwe nafasi ya kupumzika kwa amani katika ufalme wako. Roho ya marehemu Winfred Bwire ipate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Usitujie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Na Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima na milele. Amina. Asanteni sana, Mungu awabariki, na tusidi kushirikiana kufanikisha safari ya mwisho ya dada yetu. Asante. Kwa majina naitwa Father Polycarp Ongera Arori. Mimi na hudumu katika kanisa kuu la Katoliki Cathedral hapa, na babake marehemu Winfred tunashiriki na yeye, na sisi kama kanisa tumeunganisha na yeye kumwambia pole na kumtakia baraka za Mwenyezi Mungu na nguvu ya Mwenyezi Mungu muongoze katika wakati huu. Asante na nyote mbarikiwe. Asante. Asante. Tupigieni Father makofi. Tunaelekea nyumbani. Na mjue Wini alikuwa ni mtu wa watu wengi. Kwa hivyo tunaunganika sote tunapo celebrate siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Ama maisha yake na kile Bwana ametenda kwa maisha yake. Bwana wabariki. Mimi unapoingia pale sote tukutana nyumbani. Amen. Asanteni sana. Sasa tunaelekea kwa magari, tuelekee mkomani. Huko tukiachia wajali shughulike na mwili. Kwa sasa hivi hatutaweza kuwa na nafasi ya kuangalia ama kuona mwili kwa sababu imetoka hivi tofauti, lakini lazima ipitie process ambayo hospitali inahitaji katika hali ya kiafya, and then we'll plan on the next step. Asanteni sana. Thank you.
Thank you. Thank you so much. So, okay. So guys, vile mnatazama ni kwamba mwili wa Bwire umeweza kuwasili hapa Mombasa, pandi ya mortuary, na kwa sasa hivi hamna mtu ambaye ataruhusiwa kutazama mwili wa mwenda zake, bali wanataka kuachia madaktari waweze kushughulika na mwili wa mwenda zake. Ikumbukwe tu kwamba mwili unapopokolewa kutoka nchi ya nje ni lazima ipitie process ya mambo na daktari auchunguze, ndiposa wataanza kupatia familia na marafiki ruhusa ya kuweza kutazama mwili wa mwenda zake. Thank you.